Taarifa kutoka kwa kamati ya taifa ya kudhibiti maafa nchini Vietnam zinasema kuwa mvua kubwa iliyoanza siku ya Alhamisi imesababisha jumla ya vifo vya watu 9, ikiwa ni pamoja na watu 6 kutoka jimbo la Son La, 2 kutoka jimbo la Yen Bai na 1 kutoka jimbo la Lai Chau, huku ikielezwa kuwa watu wengine 24 kutoka majimbo hayo matatu hawajulikani walipo. Majimbo hayo ambayo ni miongoni mwa majimbo ya Vietnam yanayokaliwa na watu maskini yameelezwa kupata mvua kubwa kwa saa 24 hadi juma hii zinazofikia milimita 81 na kufikia jumla ya milimita 321 ya mvua zilizonyesha kwa siku 4 mfululizo zilizopita. Aidha, mvua hizo zimeripotiwa kuharibu zaidi ya hekari 130 za pamba na mchere, wakati mafuriko na maporomoko ya ardhi yakiharibu miundombinu ya usafirishaji. Pia mafuriko hayo yameharibu karibu nyumba 200 na hivyo kusababisha hasara inayokadiriwa kufikia dola milioni 23. Mnamo mwezi Oktoba mwaka uliopita, nchi ya Vietnam ilishuhudia vifo vya watu 15 katika majimbo yaliyopo katikati mwa nchi hiyo vilivyosababishwa na mafuriko yaliyotokana na mvua kubwa, ingawa sababu nyingine zinaelezwa kuwa ni kuongezeka kwa kina cha bahari katika maeneo ya pwani ya nchi hiyo. Kwa upande wa serikali ya Vietnam inasema kuwa kiwango cha maji katika mto Mekong Delta Cloud yanaongezeka hadi kufikia 40% kwa kila mita moja ya kina cha bahari kinapokuwa kikiongezeka. Takwimu zinaonyesha kuwa mvua kubwa zilizonyesha katika baadhi ya maeneo ya nchi za Vietnam, China, India, Mexico na Indonesia kwa sehemu kubwa zimesababisha mafuriko yaliyoambatana na kuharibika kwa miundombinu, huku baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wakikosa mahali pa kuishi. Kutoka dawati la kimataifa, mimi ni Hosea Revocatus, Mlimani TV, elimu kwanza.